Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, hiyo ndio sadaka ya ndugu zetu kutoka Omani, wakikabidhiwa hapo watu sadaka zao, mashallah. Kila mtu akiweka kwenye paseli yake. Alhamdulillah, kheri kubwa hiyo. Mashallah. Hawa wote mnaoona hapa wanapewa sadaka hii. Watu ni wengi kweli kweli, wasiopungua 600 na hawa Al-Khair Community zetu kutoka Omani ndio wamechangia sadaka hii. Ng'ombe watano pamoja na mbuzi mmoja, mashallah. Watu hawa wote mnaoona hapa watapata hii sadaka insha Allah. Allah walipe kila la kheri, walipe badali kwa kile walichokitoa inshallah. Watu ni wengi kama unavyoona, lakini inshallah kwa uwezo wake Manani wote watapata sadaka hii inshallah. Allah atawapa sadaka hii, kheri kubwa inshallah itapatikana. Naam, zoezi linaendelea na kupewa sadaka Al-Khair Community. Kama tunavyoona hapo watu wakipewa sadaka oga kwa ajili ya kusherekea yaumul Eid inshallah. Sadaka watu kwa ajili ya kusherekea yaumul Eid, mashaallah mashaallah alhamdulillah. Allah walipe kila la kheri. Walipe kila la kheri. Hawa ni wazee wetu kiume inshallah. Inshallah.